Mwanzoni itaanza hivyo, tunaimba rokoyo hizo ya ngoe, sawa, ila mwishoni wakati nataka kumaliza ndo tuta change, itakuwa kama 7 hapo ndo nitacheza. Maana nikisema ni kwa mimi hapa najisema upande wangu, nikisema nicheze huku naimba sema ni sasa itanikata pumzi kidogo, utajikuta tena mwili unafanya kazi kubwa afu sauti inapotea. Kwa maana tuka mwalimu akashauri kwamba nitaimba kidogo mwanzo mdodo ya sio mengi sana afu mshoni no eh hey. Mtazanda alichoniambia stajini niongeze yani niongeze performance yani nilichonacho mimi nikiongeze zaidi kwa sababu nyimbo ambazo nitaimba wiki ni za ku zinachezeka, kwa hiyo inabidi niongeze sana kucheza. Naambia kwa sababu nimeimba bolingo, kwa hiyo kidogo inabidi nipitishe viuno fulani hivi zaidi. Sasa atakiwa ujifunze jinsi ya kutumia stage yote. Ukicheza sehemu moja hapo hapo tuni kama umepoa. Okay. Ukitumia stage yote hata kama sio lazima ucheze sana, lakini inaonekana bado umechangamka. Pia jitahidi kuchangamka na kutumia stage yote. Unacheza sana upande huu, sijui kwa sababu sijajua kwa nini. Unatumia sehemu ndogo sana kufanya nini? Kwa hiyo utajaribu kutumia kote ukuenda mbele hivi.